Kajiado County Government has partnered with Lwala Organization, a non-governmental organization, to distribute non-pneumatic anti-shock garments to health facilities with a view of addressing maternal mortality. According to the County Executive Committee Member for Health, Kajiado County Alex Kilowua, a total of 17 mothers have lost their lives during childbirth, with 12 of these being as a result of obstetric haemorrhage at various facilities in the last year. The special garments will aid in preventing excess bleeding among mothers by ensuring the circulation of blood to the heart for mothers who require emergency services. Hii sisi tukipata hizi vifaa itatusaidia pakubwa sana, na nimesema hizi vifaa zitatusaidia tuweze pia kuactivate zile zinaitwa MPDSR committees, zile zitapatikana katika facility level, tuhakikishe pia blood bank yetu iko na damu ya kutosha na ni group zote, ndio mama hata atakapofikishwa basi aweze kupata hizo huduma.